Ladies in Gav, saseni mkwaje, nimekuja. Na nimekuja kukuuliza swali, my sister. Sikatai, unachukua video, ukuje huku TikTok, utuetatain. Sindio? Na sisi tutakushangilia, wenye kucheka watacheka, na wenye kukukemea, watakukemea kabisa my sister. Na hawata kukemea juu wanakuchukia. Wanakukemea juu ya tabia zenye unafanya. Na wengine watakushangilia kabisa. Lakini mwisho my sister, wewe ndi utakuwa kwenye shida. Juu ukikutwa na waigoro wako, ukidance bele ya baba yake ama ya bwana yake, ni wewe utakuwa kwenye shida. Na ndio maana wengi wenyu huwa mnanyang'anyi wa simu. Ndio maana wengi wenyu huwa mnachapwa. Juu kuna mwingine atakupata hapo akuje na hasira zake, akute vile unafanyia baba yake, akuje kuslap. Nani mwenye amejitafutia hiyo slap? Nani? Na utakuja huku kilia nimechapo, ni nani amejitafutia? Yeah? Na ndio maana mnaambia angu amuache simu zenyu kwa room zenye mnalala. Ukirudi huko utachukua. Wengi mnakuja mnachukua wagonjwa wenye huwa mnafanyia kazi. Mnakuja mnawaanika huko. Mnasema I'm proud of my job. Hatukatai my sister. Juu pia sisi we are proud of our work or job, whatever. Lakini si lazima upost ili tujue you are proud of your work. No, sio lazima. Sio lazima. Juu pia sisi huwa tunakuja, tunasema napenda kazi yangu, lakini huwa hatuipost. Ukipatwa kwenye shida ni wewe umejitafutia hiyo shida, sio sisi. Na umeleta hiyo video juu unatafuta likes na comments na followers. Zote utapata, lakini mwisho ni wewe utakuwa kwenye shida, sio sisi. Hivyo ya tokori ya natoka kwa maana toka ngorota haha, tutari na dhina, mwenye atakuwa kwenye shida ni wewe. Na sijui nguvu ingine huwa mnatoa wapi. Sijui. Lakini chungeni sana. Sisi tutawasifu, lakini nyinyi. Ladies, mimi sichoki. Lakini lazima tufunguke macho. Juu kuna watu wanatutumia vibaya sana. Juu tuko girl. Target yao ni kutunyonya hivi. Kidogo yenye mtu anapata. Lakini nawaomba sana tufunguke macho na tuache kutumiwa vibaya na watu. Na kuambianga hivi my sister. Unaona kwa hiyo list yenye huu unaekwa guest of honor. Juu kwa majuu. Sijui mtu amepata shida juu kwa majuu. Sister, ile siku utarudi Kenya bila kitu kwa hii mikono yako. Hao wenye wanakusifu saa hizi, hata wengi watakublock. Wengi watakublock. Munipende, musinipende, nitawaambia ukweli. Kwa kila michango yenye iko Kenya, hata wengine wanafake michango. Na target yao ni kutunyonya tu hivi. Ndio maana wameja kwa group za Kenyans working in Gulf. Ndio maana wameja huko. Wewe na wewe, kilimoki ya guy. Hadotorege mafataro makukure guy wa matuine, unapelekea binadamu mashida zako. Piga magoti, jiombe. Na hakuna maombi special
Ati Mungu wetu huwa hasikii hiyo, anasikianga hii apana. Hata ukiombea kwa choo Mungu wetu atasikia. Hata ukiombea wapi, hata ukikuja ujifunike hapa na towel hivi uombe, Mungu wetu atakusikia. Tuache kutumiwa vibaya na watu. Munaleta mashida zenyu, kwetu tunaambia ngo tumerogwa, tumefanyiwa nini, tumefanyiwa nini. Haya. Nataka pesa niende nikakuombe. Nataka pesa niende nikakutolea hizo mashetani nyinyi. Na kwenyu hakuna mashetani iko. Wengine huwa munasikia sauti huku na nema bati mareno gora. Muka yane saitani uraki nyaga. Muka neyana abia muka rutiruwa saitani isio. Nyinyi fungukeni macho. Wewe ulikuja huku usaidie watoto wako na jamii yako, lakini sio watu wa nini? Wa online inywe.